kwa serikali ya ugatuzi. Iende Machakos County, iende Kitui County, iende Makueni County, iende Busia County, na kila pahali tuko na county. Lakiko ni kuko na wale walikuwa anasema haiwezekani. Na ndio sasa wamekuja, pahali wakiingia hapa, watakuwa wakiongea juu ya gari, na wanaita kijana mmoja kuja, chukua hiyo milioni 2, patia vijana milioni 1, patia wanawake milioni 1, na patia kina wengine milioni 1, na saa ile akirudi kwa gari, anazichukua tena, anaruka nazo. Mnamjua huyo? Mnamjua huyo? Anaitwaje? Sema jina kwa... Anaitwaje? Anaitwa Ruto. Kwa sababu yeye, all the years we have been fighting for real good government, for people wapewe ile wanaweza kupata kutoka kwa serikali ili wainuke, watoke kwa umaskini. Yeye alikuwa anasema, ndio alikuwa anatukatakata vichwa. Ndio alikuwa member na chairman wa YK92. Ile ilikuwa inapiga watu. 2005 tukaingia, tukamwambia sasa tubadilishe katiba, pesa iende kwa wananchi. Akakataa. 2010 tukamwambia tubadilishe katiba. Akasema no. 2020 tukasema tunataka tuongezewe pesa. Akasema no. Akaja hapa akasema nataka nyinyi mjue pesa itakuwa ikitoka kwenu na mseme mnataka nini. Ikiingia ofisi huko juu, ndio mimi nitasema utafanya nini. Today, in good government, ni watu wanasema wanataka kufanyiwe nini, au ni huko juu wanasema? Ni watu wanasema. Public participation. Wale wamechukuliwa na yeye, tuseme kwa heri na waende. Au mnasema nini? Mwayasema madhi vyo. Mwayasema madhi vyo. Ni watu kwa siati. Wewe ukiwa ni mtu unajua kile tuko na shida naye hapa kwetu ni umaskini. Na ni umaskini. Na ni kazi. Watoto wetu hawa vijana, wasichana hawana kazi. Hapa nikiuliza ni wangapi wako na shilingi 500 kwa mfuko, inaweza kuwa nusu au hakuna? Hakuna. Hiyo ni umaskini au sio umaskini? Sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anasema, kwanza tulipigwa sana na COVID-19. Tukiwa tulipigwa, biashara zetu zikafufia, ikaenda chini, anasema ili ni wainue upesi 2 million households, mimi nikiwa rais wa Kenya, kila household ya hiyo 2 million, na wewe ni lazima uwe mmoja wao. Ukiwa wewe na bibi yako, au wewe na watoto wako, mutapewa kila mwezi shilingi 6,000 kila mwezi itumwe kwa simu yako. Hiyo pesa itakuinua au hiyo pesa ni ya uongo? Si itakuinua? Ni nani mnaweza kuamini? Ni huyu mtu wa wheelbarrow au ni mtu yule tunamjua sana? Mnamjua nani? Mimi naweza kusimama hapa Masi nyaniunga mabande na wia. Nundo bani musi. Tio mwizi nzia ito baki imani. Nyanao nuke uke angana musi. Nyani nisi mundula. Tadhuku mie nake. Kuma mwaka angili ile na ile. Wae minister wa pala pala. Toka tadhuku manake. Ngili ile na mwonza. Na wido asitie. Mabata mandu. Nondo utonya kwika. No utasia siyo po wan besa. Ni mundu usumwe. Wita wa Raila Amolo. Mbona ndiyo na muikwata na kwa wadhi usu muikwata na kwa. Eta wata Raila Amolo Odinga. Yuwa thani tumwisi. Tuibabati shaki. Tuibabati vya chau. Ni tumwisi.
ni twa musomie ni wokite yende yitu ni wakukite yewe kwanza kethi ya mundu akamota akwetwe ni polisi ona e president amba umenga alini akamba uminana na polisi na iku nenga akamota makakwe ikuyaenda mundu wezi ukuniando yosu yune mundu mau angi makethi yoyili itwa nuts kale masi ya maese kula mumanisi ni mungu yandu ngunena. Ni mwenda tu likengalini kanangi keji. Na tui mundu tu ubua. Tui mundu tu ubua. Raila ni tu mwisi. Mwako. Oh, ni mwana ina kendu kiseo. Ni ngu mutabia. Ndiya siya unu ekaini nene kabola. Tio mwisi alama biyata tunasi haime utujia. Tio mwisi u. Na yu ya thani momo kie masi hai. You two, if I'm when they knew to do you come on, do a lot with that to neck. Mosaic, you will like. We have a governor Mutua. I'm we at Tona Maquatene. Make it a ilion dome, Sati ilion dome, Macacunza Sati, Macakia, Sueli ilion dome. Away, say, oh, run as you pay the other. Nasia, the only Mukora. Gawuti and the new mean and the Aquaca Kenya. Wala ibinduka achasya mundu lotwa and the Kenya Nessa. No mundu umwe with our Raila Amolo Odinga. You need the outlet.